kwa tatizo la substance misuse, watu watumia madawa lakini hakuna tiba. Sasa hawa walikubali kwamba they can help us improve the treatment of substance misuse, detox center na kadhalika. Kwa hiyo tukatuma wataalamu kutoka hapa, mimi mwenyewe nilienda kufanya scoping exercise Tanzania. Tukashirikisha Wizara ya Afya, kama mtu alishafika Mirembe pale, chini ya Mirembe tukapata center ambayo it was good to open a detox center. Kipindi hicho kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa naenda kule kupata tiba za madawa ya kulevya, but we didn't have any treatment center. So CNWL agreed to build a detox center.